Niendelee kuwakaribisha tena katika kipindi cha vijana. Kipindi kizuri ambacho kinafanya kijana ajitambue, lakini atambue mambo mengi ambayo yanampasa kuyatambua. Bwana asifiwe. Tutajifunza leo mambo anayopaswa kujua binadamu. Unaandika mambo anayopaswa kujua binadamu. Mambo anayopaswa kujua binadamu. Haya ni mambo muhimu sana. Nimeona kijana ni kumegee kuyafahamu na ikiwezekana ufuatilie sana kwa ukaribu. Jambo la kwanza ambalo binadamu anatakiwa kujua ni Mungu wa kweli. Ni Mungu wa kweli. Kijana anayechukia bado Mungu amempa neema ya macho kuona. Amempa neema ya masikio. Amempa neema ya nguvu. Sasa ni wakati wako kutafuta vitu kwa nguvu zako zote, kutafuta vitu kwa nguvu zako zote. Usitarajie utatafuta kumjua Mungu katika uzee. Ukiona hujamjua Mungu katika ujana wako, basi katika uzee haitawezekana kabisa. Kwanza macho yako yamechoka, masikio yamechoka, yani huna hamu, umepigwa pigwa na maisha. Kwa ni vizuri ukamjua Mungu wa kweli wakati wako wa ujana. Ndio maana nimetumia mambo anayopaswa kujua binadamu. Yaani kila binadamu anapaswa kujua Mungu wa kweli. Na ni kwa nini tunasema Mungu wa kweli? Tunasema kujua Mungu wa kweli kwa sababu kuna miungu au kuna Mungu ambao sio wa kweli, na hao ni wengi, ni wengi mno. Na kwa sababu hao ni wengi, wametengeneza dini nyingi katika dunia hii tunaoishi. Hatimaye hata mtu akiinuka akitafakari hivi, ni imani ipi sasa niingie na iwe ya kweli? Sasa watu wanachanganyikiwa, wanayumba huku na huku, hawaelewi washike jambo gani. Na kama kijana, ni wewe unataka kuwasaidia watu ambao wanateseka huku na huku, wanatafuta kumjua Mungu wa kweli. Wanatakiwa kukutana na wewe kijana, waambie, sikilizeni, njoni hapa. Mungu wa kweli ni huyu, yuko hivi, anajulikana kwa namna hii. Amen. Wewe kijana, uwasaidie watu. Kuna wekeza kwa kijana wewe, kwa sababu ninatambua nitakapowekeza kijana ukajua Mungu wa kweli, utasaidia watu wengi. Nilifahamu Mungu wa kweli nikiwa na umri mdogo sana. Nilikuwa na miaka 14. Miaka 14 nikamfahamu Mungu wa kweli. Na hata nilipokutana na changamoto katika maisha yangu, nikaasi. Mimi niliwahi kuasi miaka 9, nikakaa nje ya kanisa. Kwa nipo asi, nikaingia katika mambo ya dhambi, sikumkana Mungu wa kweli. Unajua kuna kuasi kwa kutenda dhambi na kuna kukana. Na ndio vizuri. Mimi niliasi nikatenda dhambi, lakini sikumkana Mungu wa kweli, maana nilikuwa nishamjua. Na nilimjua nikiwa bado kijana mdogo, miaka 14. 1978. Nilipomjua hata nilipotanga, sikuingia dini ya aina yoyote. Nilitumikishwa na ulimwengu, lakini sikwenda dini yoyote na wala sikudanganywa na miungu yoyote, maana nilikuwa nimefundishwa nikafundishika. Pungia mkono namna hii wewe ambao unanielewa. Asante sana. Bwana asifiwe. Mungu wa kweli. Zaburi ya 83 na mstari wa 18. Kitabu cha Zaburi sura ya 83 mstari wa 18. Nami nitasoma. Tumefika wote. Ni katikati ya Biblia, Zaburi ni katikati ya Biblia. Naangaika na nimewaonya vijana, tutakosana kabisa. Kama kuna kijana hajui kusoma Biblia, mimi niambie. Sipendi kabisa, ndio kuna kijana hapa anasabia hapa ndio kusoma Biblia na hajui kufungua Biblia, hapana, sitakubaliana. Utafute kanisa la wapagani uende kasali, sio unaona huyo. Tena kwenye huu nikisema Zaburi unajua iko katikati ya Biblia. Kijana mmoja jana alinambia kwamba hajui Biblia, kama pata fadha. Wewe ndio unatakiwa ujue Biblia uelekeze watu. Hakuna mtu mwingine atakao kujua Biblia ni wewe kijana ambaye umepata bahati kwenda darasa la 7, form 4, form 6 na vyuo. Unajua kusoma, hawa wazee tutawasumbua kule, hawa wazee ndani macho yao yamechoka. Wewe ndiye kijana unajua Biblia. Sasa unajua kufungua hata Biblia, tutafanyaje? Ninauma kama kijana ajui Biblia, tunaona kanisa linapotea. Na haujali kabisa. Unaona uko sawa kabisa.
nilifahamu Biblia ina vitabu 66, yani nikiwa bado na miaka 14. Na nikafahamu Biblia, ukienda hapa mpaka kitabu gani, hapa mpaka kitabu gani, hapa mpaka kitabu gani, shauku, nikawa na shauku. Sasa ukiona shauku haipo, wewe ndio unakwenda jehanamu tu. Zaburi ya 83 na ule mstari wa 18. Wangapi tumefika? Asante. Soma sasa tusikilize. Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote. Wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako nani? Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote. Bwana asifiwe. Anaonyesha kwamba Mungu wetu aliye wa kweli anayetupasa kumfuata anaitwa Yehova. Hebu sema Yehova. Yehova. Yehova ndiye Mungu wa kweli. Na Yehova ni neno la Kiebrania lenye maana ya mwokozi. Bwana asifiwe. Lenye maana gani? Ito ni Mathayo 1:21. Ana nimeona Magere una maiki. Hebu soma kwa kulipuka. Usisome polepole, tuko kwenye mtandao sasa. Tunataka sauti yako isikike. Nimeona nikisikiliza nasikia sauti yako kwa chini kama katoto. Pasuka, kuna mtu anatusikiliza, watatuangalia kwenye mtandao. Sasa ndio mtu angalia usikie sauti ya mtu inanguruma kama simba. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 21. Ndio. Biblia inasema naye atazaa mwana nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye atakaye, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tumesikia, maana yeye ataitwa jina lake Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Maana Yesu kumbe ni Yehova, maana Yesu ni mwokozi. Shirio haya msana wa 23, naenda msana wa 23 huo. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 23. Ndio. Biblia inasema tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Makofi kwake Emanueli. Kwa muda mchache sana tumeanza kuona Mungu wa kweli ni nani, si ndio? Tumeanza kuona Mungu wa kweli ni nani. Tumeona Daudi kule anasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote. Lakini Mathayo anafunua anasema ataitwa jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Lakini mstari wa 23 anasema ataitwa tena jina lake Emmanuel, maana Mungu pamoja nasi. Kuna shaka tena kijana, una shaka? Utayumbishwa tena, utayumbishwa kwa sababu umeamua kuwa kuziondoa akili zako zile kuzofundishwa. Lakini kama una akili zako, na ndio maana mimi nimekuwa katika ujana wangu ni jeuri. Baada kujua Yesu mimi ni jeuri, nimekuwa Dar es Salaam nikikuta watu wanashindana juu ya Yesu na kwenda kuambia Yesu ndiye Mungu wa kweli. Wakinibisha naambia ubishe usibishe, ukubali usikubali, Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Kwa ninasema bila kujali wananiamini, maana nimejiamini mimi na nimemwamini. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Waraka wa kwanza Yohana. Naona kipengele hiki. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Tusome. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema kwa maana wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Asante sana. Unaona Mungu wetu wa kweli ana sehemu tatu, ana nafsi tatu. Ana nafsi ngapi? Sio kwamba ni Mungu wa tatu. Usafiri kama ni Mungu wa tatu. Ana nafsi ngapi? Tatu. Katika utendaji wake kuna utendaji wa Mungu Baba, kuna utendaji wa Mungu Mwana,
kuna utendaji wa Mungu Roho Mtakatifu. Sawa jamaa? Lazima ujue utendaji wa Mungu wetu. Haleluya. Sasa acha huyo, na kwa sababu mimi ameniumba kwa mfano wake na mimi niko kama yeye. Hebu tusome kwa Tesalonika kwanza sura 5 mstari wa 23. Nachukua jitu lielewa vizuri. Wewe unanisikiliza na fafanua Mungu wa kweli. Ametuumba kwa mfano wake. Kweli sio kweli? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Twende sasa tuangalie. Hapo tumeona mambo mangapi yanakamilisha mwanadamu? Haya, ya kwanza nini? Nafsi zenu, si ndio? Ya pili roho zenu, ya tatu miili yenu. Je, hawa ni watu watatu? Si mtu mmoja? Tumeona mtu mmoja ana nafsi. Ana nafsi. Mtu huyo huyo ana roho. Mtu huyo huyo ana mwili. Je, ni watatu hao? Vijana nawauliza, ni watatu hao? Ni mtu mmoja. Kwa ndio maana Mungu anasema anatufanya mtu kwa mfano wetu. Mungu katika utendaji tunaona Baba, tunaona Neno, tunaona Roho Mtakatifu. Si ndio? Na sisi kwenye utendaji wetu tunaona nafsi lazima ifanye kazi. Tunaona roho lazima iwezeshe kufanya kazi. Tuna mwili lazima ufanye kazi. Wewe ndio mtu mzima. Pokea mkono kama unanisikiliza vizuri. Sasa sasa. Huyo ndiye mtu mzima. Aliyepaswa kutumwa kazi, aenda kafanye. Roho ikiondoka anaitwa maiti, si ndio? Roho ikiondoka anaitwa nini? Anabadilika jina. Bwana asifiwe. Amen. Itoshe kwa kufafanua hiyo sehemu ya Mungu wa kweli. Lakini hebu tusome, niongeze andiko moja. Mnaandika lakini? Mnaandika? Yohana 17 mstari wa 3. Tusome. Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Rudia. Na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe. Wakujue wewe. Mungu wa pekee wa kweli. Mungu wa pekee wa kweli. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Hebu sikiza hekima hii. Yesu mwenyewe anazungumza akiwa ndiye Mungu. Lakini ukisoma katika toleo la Filipi, wa Filipi 2:5, ndio utaelewa vizuri. Yaani uungu anaweza kauachia, lakini bado akazungumza kana kwamba sio Mungu. Lakini anazungumza kwa Tesalonike nani, kwa Filipi 2:5. Wa Filipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Ndio. Endelea. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, au alikuwa ni Mungu . Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Sawa. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Ndio. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hata tosheka. Anapozungumza wa kujua wewe pekee Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ni baada ya yeye kuondoa ile sifa na heshima ya mtu Mungu, ili aje ajifananishe na wewe, ajifananishe na mimi. Bwana asifiwe. Ajifananishe na wewe, ajifananishe na mimi. Anasema hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Aliona ajishushe awe kama mtumwa, ili akutafute wewe, anitafute mimi. Alijishusha mno akavaa mwili. Lakini ni Mungu, kwa sababu ameshinda kifo na mauti, kinyume na wanadamu wengine wote. Yeye ndiye pekee ameshinda kifo na mauti, na si kifo na mauti tu, ameishi miaka 33, hakutenda dhambi ya aina yoyote. Na yeye ndiye anasema, mimi ndimi njia kweli na uzima. Maana njia sio barabara,
njia manake ni maisha yake, mwenendo wake, tabia yake, sema yake. Hiyo ndio njia upite katika maisha ya Yesu aliyeishi. Hiyo ndio njia. Amen. Bwana asifiwe. Tunakwenda jambo la pili ni uumbaji. Uumbaji. Uumbaji lazima Mungu awe ameumba. Mungu wa kweli lazima amefanyaje? Awe ameumba. Kama Mungu hakuumba, huyo sio Mungu wa kweli, ni Mungu awe ameumba. Twende basi. Twende katika Yohana 1:1. Injili ya Yohana 1:1. Yohana 1:1. Ndio. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo huyo mwanzo au neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani. Nayo nuru yang'aa gizani. Wala giza halikuiweza. Tosha kabisa. Wangapi wanajua giza? Tukisikia neno giza, giza maana yake ni ibilisi. Giza maana nani? Ni ibilisi na watu wake na falme zake na malaika zake. Lakini nuru ni Mungu aliyeumba na falme yake na malaika zake na watu wake. Amen. Tunaona vizuri. Hajanipatia reference ya mwanzo ya Yohana 1:1 na tupeleke kutoka reference. Umeshangaa. Angalia reference hapo. Una reference? Biblia haina reference. Kiingereza. Asante. Wewe ni reference angalia tunaona kitabu gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 hadi 2. Reference kwa waraka wa kwanza sidana. Sidana. Nataka ya kwanza kupeleka wapi? Kwa kwanza Yohana. Kwa kwanza Yohana 1:1. Okay. Asante. Twende mwanzo moja. Ndio tuko tuleta hapa. Nimetaka tuone mwanzo moja. Mwanzo moja. Na kufundisha namna kusoma Biblia. Biblia sio kama vitabu vingine. Imejitafsiri yenyewe. Sawa. Soma mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo 1:1. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tulie. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Sasa tutajuaje huyu Mungu anaitwa nani? Angalia reference ya Biblia. Reference hapo Mwanzo 1:1 inaenda wapi? Ngoja nikwambie. Mabinti sikilizeni. Tafuteni Biblia. Lazima mtakula mboga Jumapili ijayo. Hamwezi kuja kanisani na kondolea macho namna hii. Haiwezekani kabisa. Mnavaa nguo za thamani, mna nywele za thamani, mnapiga miwani ya thamani, mnakosa kutumia shilingi 20. Hapana. Labda unajua kusoma na kuandika. Unajua kusoma na kuandika ibada ya asubuhi ya vijana huja na nini? Na Biblia na kuandaa kwa mchungaji kesho, na kuandaa kwa shemasi, na kuandaa kwa mwinjilisti, mhubiri wa nchi, tabiri injili unajua nini? Wewe unaenda kuolewa watu ovyo ovyo, unaolewa unapigwa chini, ninateswa, nateswa na mume wangu, acha kutambika, kutambike. Si ukujua leo na nani? Na ukujua kwa sababu ukujua misingi. Utajua misingi bila kusoma Biblia. Twende. Mifarasi mwenye kitabu gani? Yohana sura ya kwanza mstari hapo mwanzo kulikuwa nani? Neno. Sisi tunaelewa kulikuwa nani? Kwa hiyo neno ndiye aliyeumba dunia kule mwanzo. Sio mwanadamu. Umeona Biblia ilivyotamka. Tumeenda mwanzo moja moja, ikatuleta Yohana 1:1. Tukagundua kumbe huyu anayejiita neno hapa Yohana 1:1 ndiye yule aliyeumba kule mwanzo 1:1. Tumpe makofi Yesu Kristo. Nafikiri nimefafanua kipengele cha Mungu wa kweli kwa mapana makubwa, si ndio? Twende na nilipo kwenye neno uumbaji. Uumbaji hata Mwanzo 1:26, mstari wa 26. Mwanzo 1:26. Ndio. Mungu akasema, ndio. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Asante. Bwana asifiwe. Ni jambo la msingi kujua kwamba neno aliumba mtu kwa mfano wake. Na tumeona katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23, mtu naye alipoumbwa ana nafsi, ana roho, ana mwili. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, neno na Roho Mtakatifu. Tupata tatu. Muhogo una kisamvu, una kikoti kile, ndio kuna mizizi ya bodi tunakula. Unaona muhogo una sehemu tatu. Mti una sehemu ngapi? Mti una sehemu ngapi? Ajaji anawauliza mti una sehemu ngapi? Mti una mizizi au mizizi? Una nini? Una gombe, una nini? Shina, kuna shina. Na lile nini? Ni mti lenye wasili. Una matawi au matawi? Na majani yake. Tunaona mambo matatu. Karibia viumbe vingi vina sehemu ngapi? Tatu, tatu. Kwa Mungu wetu hakujifanya yeye kuwa na sehemu tatu peke yake. Si Mungu mwenye wivu. Ni Mungu anayetugawia wote kufanana naye. Lakini ni Mungu mnyenyekevu. Mnakumbuka alipowatawaza kina Petro? Alitawaza miguu, manake alijifanya mtumwa. Na ndio maana wanafundisha somo nasema Mungu ni shemasi namba moja. Mungu ni shemasi namba ni mtumishi, alionyesha utumishi anapowatawaza wanafunzi wake. Wengine wakakataa kambea, hapana. Nisipokutawaza huna shirika na mimi. Maana anatufundisha kwa kielelezo. Yeye mwenyewe anafanya kazi. Yeye mwenyewe anatangulia, anawaosha miguu wanafunzi wake, anawasafisha, alinyenyekea chini. Sasa tunaweza tukaendaje kama sisi tumenyang'ana juu, hatunyenyekei? Maskofu hawanyenyekei, wachungaji hawanyenyekei, wainjilisti hawanyenyekei, walimu hawanyenyekei, mashemasi hawanyenyekei, washirika hawanyenyekei. Tumekuwa magumegume. Tunamfuata Mungu yupi? Tunafuata Mungu yupi? Jiulize swali hili. Mungu wetu ni mnyenyekevu na anaonyesha mfano katika utendaji wake. Bwana asifiwe. Tuende haraka haraka, muda sio rafiki. Jambo la tatu nilisema ni anguko. Lazima kijana afahamu haya mambo manne: Mungu wa kweli, uumbaji, jambo la tatu anguko. Anguko halikuanza duniani, anguko lilianza mbinguni. Anguko, anguko. Twende Ufunuo 12 mstari wa 7. Haya maandiko natoa, Mungu anijalia somo hili tuendelee nalo hata wakati mwingine. Ufunuo 12 mstari wa 7 tusomee. Ufunuo 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu kwetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu mchana na usiku. Tosha, nasikia hapo. Nilitaka kijana afahamu anguko. Anguko lilianza mbinguni. Ibilisi na malaika zake wakafanya uasi. Na kwanza hakuwa na malaika. Ibilisi naye ni miongoni mwa malaika. Tena alikuwa katika kundi moja la malaika kutoka makerubi. Makerubi ni miongoni mwa makerubi. Tunapata malaika wanagawanyika sehemu mbili. Kama ni zaidi ya hapo sijapata neno kuelewa, maana Biblia ni pana na elimu ya Mungu ni pana. Napata kuna aina ya makerubi na maserafi. Sawa? Lakini Ibilisi yeye sio serafi. Ibilisi ni kerubi. Yuko miongoni mwa makerubi. Na alikuwa malaika mzuri, malaika wa sifa, kiongozi wa sifa. Kama ni kwa ya master, ni kwa ya master wa leo tunaona wanapotufurahisha katika kusifu na kuabudu. Tunawapenda sana kwa ya master. Na kama kanisa halina kwa ya master, linashindwa kabisa kupata ule uwepo wa ibada.
Sasa huyu kwa heshima aliyokuwa nayo na sifa aliyokuwa nayo, kiburi kikafanyaje? Kikapanda, kikainuka, akataka kuwa sawa na Mungu. Alipotaka kuwa sawa na Mungu, akaanza kampeni. Kampeni zake zikaendelea. Akazipenyeza kwa malaika. Pole pole akapata kundi la malaika. Alipopata kundi la malaika, akawashawishi malaika wale wamsikilize na yeye wamfanye kama Mungu. Wakakubali. Akachukua theluthi moja malaika, wakamkubali. Toka hapo kukawa na uharibifu mbinguni. Malaika Mikaeli akapata taarifa zile. Akaanza kupambana na Ibilisi na malaika zake, na Mikaeli na malaika zake wakapambana. Ibilisi aliposhindwa akatupwa chini. Ndipo naona ole wa nchi na bahari. Sawa. Kwa kama kweli alipenyeza uasi mbinguni, mbele ya kiti cha enzi anachokaa Mungu Baba, hivi mimi mwanadamu ningeweza kushinda wapi? Na ndio maana anasema ukombozi ni wa Mungu pekee, mwanadamu hawezi kujiokoa. Mungu atatuokoa tukimwamini. Hebu sema hivyo. Mungu atatuokoa tukimwamini. Sema Mungu ataniokoa nikimwamini. Yesu hakuna jambo analohitaji kwako. Hahitaji elimu nyingi, hahitaji maarifa mengi. Anahitaji useme Yesu, nimekuamini kuanzia leo. Wewe ndio msaada wangu. Mambo mengine atamaliza yeye. Kama ni kuoa, kama ni kuolewa, kama ni fedha, kama ni utajiri, kama ni mambo yote maendeleo, atafanya yeye. Wewe si mtoto wake sasa. Ukishakumwamini unakuwa nani? Ni mtoto yupo naye muomba baba yake kitu. Si baba anajua mtoto wako amemaliza kalamu, amemaliza daftari, nguo zake zimeisha. Anamkona Yesu kimwamini, yeye atafanya hayo. Bwana asifiwe. Hilo ni anguko sasa. Sasa anguko hilo unakwenda kulioanisha na anguko la mwanadamu. Andikeni hapo, sitasoma, ni Mwanzo sura ya 3. Lakini acha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Hebu tusome hapo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Tunaona anguko mbinguni, shetani anatumia tamaa kutaka kuwa kama Mungu. Lakini na duniani mwanadamu naye anatumia tamaa. Tusome msomaji wangu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Ndio. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maona Mungu ametoa utaratibu, amempa mwanadamu bustani ya Eden. Lakini katika bustani ya Eden kulikuwa na miti mingi sana, lakini kulikuwa na miti miwili mikuu. Mti mmoja ni mti wa uzima na mti mwingine ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunaelewana vizuri? Sasa Mungu akamwambia miti yote waweza kula na hata mti wa uzima waweza kula. Lakini huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Mwanadamu hakumtii Mungu. Alienda kisogea mbele akala matunda ya mti ule. Sasa nikuulize, aliyesababisha kifo ni nani kati ya Mungu na mwanadamu? Alisababisha kifo ni nani kati ya Mungu na mwanadamu? Nataka sauti. Mwanadamu. Maana mwanadamu alikataa kutii maelekezo. Ninakupa gari, nakwambia hii ni breki. Unapoona hali si nzuri njiani, kanyaga nini? Breki. Wewe ukatoka posta, umekanyaga spidi, hauangalii taa, hauangalii zibamsi. Na hata mtu anakateza ushiki breki, hebu kigonga watu na wewe ukafa. Aliyejiua ni nani? Ni zile bamsi. Ni kuonyesha breki ya gari hii hapa. Utakanyaga breki ukapunguza mwendo. Wameweka spidi 50. Wana maana spidi 50 ni sehemu ya nini? Ya watu au kivuko cha wanyama. Wewe unapita spidi, unakuta tembo unavuka. Hebu kigonga tembo ukafa. Na ukwambia hapo wende spidi 50, maana yake wewe tayari kusimama muda wote. Wewe ukagonga tembo ukafa, nani amekuua? Sasa leo hii wanasema wanadamu walikuwa pumbavu. Kila kitu kinachotokea, Mungu alimpenda, amemchukua Mungu. Mungu alipenda ufe. Hii ni kazi ya Mungu. Kifo sio kazi ya Mungu, ni kazi yako wewe mwanadamu. Sio kazi ya Mungu. Mungu alisema ukila utakufa, wewe ukala. Kifo ni kazi yako, acha kumshirikisha Mungu. Na shetani amewadanganya wanadamu. Mizigo yote kamtupia Mungu.
kupitia vinywa vya wanadamu. Mimi nakataa kuanzia leo kifo ni kazi ya mwanadamu. Kifo ni kazi yako wewe. Kifo sio kazi ya mwanadamu, ya Mungu. Mchungaji, mashehe, utasikia oh, kifo ni kazi ya Mungu, ni kazi. Mnidanganyika nyie. Kifo ni kazi ya mwanadamu, mkitafutaye mwenyewe. Hebu kimwambia mtoto usishike usiweke mkono motoni utaungua. Alafu akishika kaungua ni kazi yako wewe. Si kazi ya mtoto. Na wanamisema wanasema watu hao. Mtoto akililia wembe mpe. Eti ukimkata ataacha. Ah ni wewe basi umemkata. Yaani kama Mungu kifo ni kazi yake na ule wembe mtoto umemkata wewe. Kifo sio kazi ya Mungu. Kifo ni kazi yako mwanadamu usimwamini Yesu. Wana usiyetii maagizo ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Tumeona anguko. Lakini anguko tunaona sehemu mbili. Anguko la kwanza lilianzia mbinguni, anguko la pili ni katika bustani ya Eden. Mungu atusaidie sana. Lakini mwanadamu ana sehemu mbili. Jambo la mwisho na malizia ni umilele na muda wangu umeisha. Umilele. Umilele wa mtu. Unaona sijaandika umilele wa binadamu. Nimeandika umilele wa nini? Wanaoandika yako matatu. Najua hamkuandika. Jambo la kwanza ni sema Mungu wa kweli. Andika kama unavyokuwa unaandika. Jambo la pili uumbaji. Jambo la tatu anguko. Jambo la nne umilele wa mtu. Binadamu na binadamu, ndani ya binadamu kuna mtu. Na kuna utu wa nje na utu wa ndani. Sawa? Sasa utu wa ndani ni wa milele. Jehanamu au milele uzimani. Na hapa tunapoishi kuna watu wengine ukiwaona duniani mchana usiku hapo kuzimu. Na huko yani unaweza huko duniani hapa na kuzimu wanakuona. Ni wale wanaota ndoto, wanakula vyakula kwenye masherehe makubwa, wanashiriki kwenye misiba, watu wamekufa, wanaona kula nyama. Watu wenye ndoto za ajabu ajabu huwa wako sehemu mbili kwenye ulimwengu wa aina mbili. Duniani wapo na kuzimu wakienda wanaonekana. Lakini kuna watu wanaoota ndoto za utumishi, wanamhubiri Kristo, wanakemea mapepo, wanamhubiri Yesu, wanamwimbia Yesu. Wale nao wako katika ulimwengu wa aina ngapi? Mbili. Mbinguni wanaonekana. Katika uzima mbinguni wanaonekana. Yaani mpaka sasa wanaweza kuwa ni raia wa wapi? Raia wa mbinguni. Kwa duniani tuko raia wa aina ngapi? Mbili. Raia wa kuzimu na raia wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Fungua Ufunuo Yohana 20 mstari wa 13 mpaka 15 na hapo tutaisha hapo. Ufunuo Yohana 20:13. Ufunuo Yohana 20:13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Asante sana. Huo ni umilele. Kama mtu hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika jehanamu ya moto. Lakini kama mtu aliandikwa katika kile kitabu cha uzima, alirithi uzima wa milele, hatokufa tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu akahesabiwa kwa kadri ya matendo yake. Wazinzi wakahesabiwa, walevi wakahesabiwa, wachawi wakahesabiwa. Hakuna aliyedhulumiwa. Kila mtu alipewa. Mgomvi, mtukanaji alipewa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, ningesema mengi isingetosha, lakini kwa somo hili mambo anayopaswa kujua binadamu lifai basi kukusaidia kuendelea kuchimbua. Mimi nimekupa vyanzo. Ukipanua maandiko hayo kwa kufuata reference na vitabu vingine ukasoma, utamwelewa Mungu wa kweli kwa mapana. Na ukisha kumwelewa Mungu wa kweli kwa mapana, ndugu yangu, hautaibishwa. Ni kijana mzuri, utazeeka katika usemwema. Tusimame chini.